Karibu sana mtazamaji wangu. Hii ni Tome TV. Tumekuja hapa Udhaya mazishi ya President Mwai Kibaki. Na ninaona watu wamejitolea. Ninataka kupea mmoja wao atuelezee fenye kunaendelea. Hapa ni mmoja wao. Okay. Asanti, hao hii ndio kamera. Asanti sana watazamaji. Kwa majina naitwa Kinovia. Mimi ni mkaaji wa hapa. Kwetu kunaitwa Gitodo. Nilikuwa nimeona watu wamepewa vitu mingi pale kwa gate. Lakini mimi kitu imenichagaza, chakula hakuna. Maji ilikuwa imepeano, maji ilikuwa forgot. Chai nilikuwa nimejibebea. Lakini nikiangalia vizuri wale wetu wenye wamekaa huko, hata ukiangalia nyuma yako, watu, acha niseme, hata wakikaa hii siku, watu wamechiba, hawezi kuwa wameketi, hata wakigoja hii mazichi iche, watu wamechiba. Na acha tu niseme, nashitwa kwa nini ya shakura hakuna, sababu mkate si shakura ya kupewa wananchi. Na sisi Mwai Kibaki alikuwa mtu mzuri kabisa kabisa, lakini kitu nimeona ilikuwa forgot. Nyasi ya parasi ilikuwa kwa wingi. Na ningeambia Wakenya hata wenye hawajaingia hapa waingie, lakini mimi niliona kutoka asubuhi, mimi nilikiingia, nilikuwa nimetamani ati tukiingia hapa tunatoka, lakini nimeona kuingia hapa ni kama tulijifungia, kwa sababu kwa gate nimeona sasa mtu haezi toka. Sasa tukakaa ni kama tumejifungia, lakini ni vizuri sababu, lakini mimi sikupata mkate. Mimi sikupata mkate kwa gate. Sijui kama unadhanitishia nini. Kamukate. Unajua wewe uko na connection. Nitakupea hii yago. Nilikuwa na kadogo hapa. Ah, wewe ulikuwa na mkate? Nilikuwa na. Asante kwa shakura. Wageja nimepewa mkate. Hata ni mara ya kwanza kuonekana kwa TV. But nimeshukuru. Nashukuru Mwai Kibaki kwa uongozi wake. Ni kujitolea. Alijitolea kwa moyo moja. Na nakumbuka nikizaliwa nilimpata hakuwa president, lakini bado alikuwa karibu kukua president, but bado alikuwa kiongozi. So asanteni sana wa Kenya.